Sasa ukienda pale darasa tosha sana. Kwa hiyo nadhani MC Recho ni vizuri sana siku moja ukitaa mambo ya kufundisha hii kukutana na motivation speakers hana kitanda, anaishi kwa aunti na mjomba na kufundisha namna ya kubadilisha maisha ni uongo. Utaneni na watu ambao wana maisha halisi. Kwa MC Recho siku moja andaa basi. Chukua basi hapa, kama ni Simi Express, beba wa mama. Chukua namba ya mama Tunu, nenda pale kwake. Mkaone maana ya kujiandaa kwenye maisha. Mimi nimeenda kwa Pinda mara mbili, mara tatu. Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo aina ya wasilishaji huu, mtu aliyekuja amewasilisha kitu halisi. Kwa sababu kuna watu wanakuja kuwafundisha amekalili nukuu za mitandaoni 50 za kutia matumaini. Hakuna aliyezaliwa maskini. Hakuna sijui nani aliweza. Kumbe mwenyewe anakaa kwa mjombake. Sasa ni vizuri haya mambo mkafundishwa na watu halisi kama hawa. Hiyo ya kwanza, lakini ya pili ni katibu mkuu wa UWT. Katibu mkuu wa UWT kwake Morogoro. Yana watoto wawili tu. Mtoto mmoja mkurugenzi wa chuo cha utalii cha serikali. Mtoto mwingine ni mkuu wa benki ya NMB kanda ya kati Dodoma. Ukitaka kujifunza namna ya kuzaa hata mbwa anazaa. Kuzaa si hoja. Hata hawa nzige wanaokula mazao wanazaa, kwa siku nzige wanazaliwa bilioni moja. Lakini kuna kuzaa na kulea watoto wako wafanane na dunia hii unayoitaka. Mama Mlozi amefanikiwa sana. Sisi ambao tuna nafasi hizi za serikali kubwa ni mara chache sana kuvifanikisha vyote. Unaweza kuona mtu ni waziri lakini matoto taira. Mtu profesa, watoto hovyo. Ukimuona mtu amefanikisha vyote viwili ni jambo la kushukuru Mungu sana. Lakini Mama Mlozi rafiki yangu wa miaka mingi. Na yeye mume wake na baba mkuu wangu wote wamefundisha chuo kikuu cha Sokoine na wote maprofesa. Namfahamu muda mrefu na namna ambavyo amefanikiwa kuandaa maisha yake toka akiwa mwalimu wa kawaida mpaka akawa afisa elimu mpaka akawa mkuu wa wilaya na leo ni katibu mkuu wa jumuiya wanawake wa CCM. Kwa sina shaka na hawa watu ambao wamepata nafasi ya kumfundisha hapa. Nawafahamu watu wengi hapa. Hapa mlioko nusu nawafahamu. Kila mtu na mambo yake. Dai kama ulecho namfahamu toka anafundisha tukamhamisha shule akaenda na alianza UMC Facebook. Facebook, WhatsApp. Leo kwenye huu mkoa pamoja kwamba Antebe unaweza ukasema wewe ni MC bora, lakini hatuna MC wa kutegemea kwenye mkoa zaidi ya huyu. Kwa mambo ya unajua hizi fitina, majungu, haya mambo ya kawaida. Lakini the best MC na Recho, mimi ningetamani kwamba replacement ya mtu kama Mzee Mavunde unaweza ukaifanya wewe kama mwanamke. Sasa nilikuwa naangalia hapa hizi mada, lakini na namna ambavyo Rasi atakuwa amewafundisha. Na yeye ni mbobezi. Kwa sababu amekaa kwenye kusimamia rasilimali watu akiwa mtendaji mkuu wa wizara miaka 10. Kwa hiyo ule wimbo wa JD kuna watu na viatu, Rasi anaweza akawafahamu watu na viatu kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo nyinyi mmepata wazungumzaji wazuri sana. Haya, naona Recho huko amepata na role models. Nadhani hiyo sauti inakuwa ni ya wale ma DC wa staff. Hiyo meza ina ma DC wa staff. Kina Aziza, kina Mboni kule. Kule Mboni yupo hapo. Hebu njoo wakuona hapa. Huyu dada yetu anaitwa Mboni. Mimi yeye na Kiswaga tulikuwa wakuu wa wilaya na Queen Mlozi. Lakini sasa yuko wizara ya afya. Kwa wote sisi tulikuwa ni ma DC, Kiswaga, Mboni na mimi na Mama Mlozi. Nitumie nafasi hii pia kumtambua.
na bosi wetu alikuwa mzee Pinda. Kwa mama Tunu anatufahamu sana sisi. Karibu sana Mboni. Sasa nasema haya mambo kwa maana gani? Kila siku nawaambia watu, kwa mwanamke si hoja. Kwa mwanamke sio? Hii habari si mwanamke kuna mirathi. Huyu mtoto wa kike unayemjadili ni yupi? Nawaambia wasukuma kila siku, kama nyumbani kwako mtoto wako wa kike ni Mama Samia, niambie nafasi ya mwanaume hapo nyumbani kusema baba amefariki tugawane mirathi. Binti yako ni Queen Mlozi, ni katibu mkuu wa umoja wanawake wa CCM Tanzania, ana masters amesoma Mzumbe, amekuwa DC. Niambie kaka yako anaweza kumwambia nini nyumbani kwao kwamba hapa wewe una haki? Binti yako ni Tunu, ameolewa na waziri mkuu. Tunu mwenyewe amesoma vizuri. Mkienda kwenye mtamtamuona anavaa pale joho lake zuri tu. Sasa udhaifu wa kusema mtoto wa kike ni udhaifu ambao kwa binadamu yote ambaye hakujiandaa kwenye maisha. Kama hujajiandaa ndo yale ya kwenye Biblia, unaweza kuwa mkubwa ukauza haki yako ya kuzaliwa kwa mdogo. Kama hauna maandalizi ya maisha, haijalishi jinsia. Haijalishi. Mimi na wasichana wawili, Elena na Marita. Sasa wewe nikiwaandaa vizuri kwenye dunia watashindana tu, watakutana kwenye uchaguzi, wewe ni mwanaume watakutwanga tu na wanaume wako. Kwa nachosema, unapomjadili mwanamke usimjadili kwenye mtazamo wa nyumbani kwenu. Wewe dada yako, binti yako ni Umi Mwalimu. Amezaliwa useme wewe mmoja, yeye mmoja, Umi mmoja na ninyi wanaume 10. Hamjasoma. Mnaweza mkamwambia waziri kwamba hapa nyumbani una haki, kwanza saa ngapi afuatia bali ya nusweka. Saa ngapi aulize baba alikuwa na ng'ombe 6. Saa ngapi Umi anahitaji kujua ng'ombe wa babake? Yaani Mama Samia aanze kuuliza baba yake alikuwa na viwanja vingapi, saa ngapi? Kwa wanawake tukiwajadili kwenye mafanikio, ni lazima tuseme watu wote wafanye maandalizi. Ni lazima watu wote wafanye maandalizi. Dunia tunayoendea ni dunia shindani. Hii habari ya wanawake sasa tunahitaji mifano, kwa sababu Tanzania tuna Mama Samia ni makamu wa rais. Tumekuwa na Makinda speaker. Tuna wanawake marubani. Tuna wanawake mabrigedia general. Tuna Mama Kakala kamishna wa uhamiaji. Ujerumani kansela Angela Merkel mwanamke. Sasa wataka nini? Taifa kubwa. Tumemuona Theresa May London pale akiwa waziri mkuu. Wewe kama unabaki na unyonge wako, mimi MC Recho maarufu kuliko MC Ntebe. Sasa ukibaki hapo wazungumza. Unajua mimi mwanamke bwana, utabaki hapo na bia zako na kutoka ndani. Kwa mambo hii somo la leo hili nabii kuingia liandaliwa, lakini uzuri wa leo na walikuwa wengine watakuja kujifunza. Nyie bwana watu wa Geita. Kule Geita kuna wanawake kule wanashika spana. Wanaingia kwenye mikoti. Wamefanikiwa pale Katoro, wana hela. Wanaoa hadi wanaume. Sawa si sawa? Sawa. Hawa wanaume sungali hawa jamani. Nilikuwa na mwangalio dada aliyeimba wimbo wa Superwoman. Hata alivyoimba ameimba kisupa. Ukiangalia ule wimbo, hata namna alivyoimba. Unachosema wanawake ni jeshi kubwa. Amina. Na mkiamua jamii inabadilika. Pale NMB kaimu mkurugenzi Ruthi Zaipuna. Unaona huyu hapa. Amanda Feruzi.
NMB, Head Business Manager. Kure Rachel, CRDB. Wote wanawake. Na kule kwenye usaili hawachukui kwa ajili ya jinsia sifa. Kwa mimi nawahamasisha kwamba maadhimisho haya ukiyatumia vizuri tunaweza tukawa na jamii nyingine itakayoshindana sana kwenye miaka mitano inayokuja. Lakini kwa sababu nimewapata hapa, yapo ya kuambia. Wajenye nao kuwapata mara nyingi ni kidogo kidogo. Sasa nikiwapata hapa, yapo mambo lazima tuelezane. Wanawake wamekuwa daraja la kutajirisha watu bila kujijua. Unaenda unakopa shilingi 50,000 kwa wakopeshaji, anakuambia kila siku rudisha shilingi 3,000. Unakuwa mama ntilie wewe na watoto wako wawili, kwa sababu walipi mshahara ufahamu yale machungu. Shilingi 3,000 mara siku 30, 150,000. Huyu mtu anaweza kuwa na milioni moja tu, akawazungusha kwa wanawake 10 kwa mwezi, akatengeneza milioni 5. Sasa wanawake, benki zipo. Niwaombe sana wamama wajasiriamali, jiepushe na wakopeshaji wenye riba kubwa zinazowapa madeni. Wamama wengi wanauziwa makochi, wanauziwa vitanda, anaama na mtaa, anakimbia, anajisingizia anaumwa kwa sababu ya madeni ya vikoba. Ukienda kwenye kikundi, nenda kwenye proper channel ya ukopeshaji. Nenda benki. Benki zetu zipo. NMB wapo, CRDB wapo, benki ya NBC wapo, kuna benki. Lakini kuna watu wamekaa mtaani wanasubiria vikundi, wanawaambia tunawapa 300,000 kila siku, rudisha 7,000. Mnajichanga mnamrudishia 7,000. 7,000 mara siku 30. Shilingi ngapi? Huyu mtu amekaa nyumbani kwake anazungusha milioni moja tu. Wewe unaona shilingi 7,000 haikuumi kwa sababu anayepika mwanao, anayesevu chakula kwenye genge mkamwana. Na kwa sababu unafahamu mwanao na mkamwana wanakula ukoko pale kwenye genge. Ungekuwa unawalipa shilingi 2,200, usingeweza kufanya yale marejesho. Kwa hiyo biashara mnaifanya vizuri. Lakini wengi mnachelewa kutoka kwa sababu ni mawakala wa wakopeshaji wakubwa wenye riba. Mkishasema sisi ni kikoba, kwani uende kwa mkopeshaji wa riba? Mimi na vikundi vingi toka nimekuja hapa Simiyu, watu wamekimbia hadi nyumba. Makochi yameuzwa. Kikoba kipo, kikoba kikui. Kikoba ni nyimbo tu. Na saizi vikoba vitakuwa hii kwa sababu watu wanagombea, mara pa kupata kura wanakuja kwa wanawake, tunataka support vikoba. Kila kikoba 100,000. Uchaguzi ukiisha wanamsahau wewe, wewe mwanamke na kikoba chako. Kwa ni lazima mbadilike. Na kama mnataka kubadilika, ni lazima muache mikopo ya watu wenye riba kubwa. Nendeni kwenye benki. Amanda huko hapa, Recho huko hapa. Ni lazima muhamasishe benki zenu kuja na madirisha ya kusaidia vikundi vya kina mama na wanawake wajasiriamali mmoja mmoja. Watoke kwenye mikono ya matapeli. Wamekaa tu kusema tunakopesha, tunakopesha, tunakopesha. Hamna ukopeshaji wowote. Mtu ana mtaji wa 2,000,000 tu, anaibia watu kwenye vikundi. Kwa hili ni lazima mlisimamie sana. Lakini lingine, unachukua hela. Kikundi mmejadiliana, tena mambo yako sana kwa wamama. Anaenda benki anaomba mkopo. Mkopo kwa sababu amesimuliwa kwamba nguo za kike zinauzwa sana. Anafika benki anapewa mkopo. Akifika nyumbani anakuja mwenzake anamwambia ukichukua mahindi Katavi yanalipa. Anaacha nguo alizoendea kuombea mkopo, anafuata mahindi Katavi. Anachukua mahindi Katavi gunia shilingi 30,000. Anafikisha Bariadi 58,000. Hana godown. Mahindi anaanza kubunguruka, hana dawa. Anapata godown, hana mlinzi. Hakuweka bei ya kushusha wala kupandisha mahindi.
mkopo alienda kuomba kwa sababu ya kuanzisha duka la nguo. Anachanganyikiwa, anakimbia na nyumba. Wamama wengine anaenda kwenye kukopa kwa siri. Watoto hawajui, mume hajui kama ana mume nyumbani kwake, hawajui. Anadanganyana marafiki zake kwenye kikundi, yakimshinda hapa ndo maana watu wengi wana pressure. Msione watu wanakonda hawana ukimwi. Madeni, ndo maana hapa mnasema stress za madeni. Na madeni mengi sio ya benki. Kwingine huko inabidi ufanye maamuzi ya kiserikali, sema wewe unayekopesha wewe. Tulikuwa na kesi juzi. Mtu amekopa milioni 4. Anadaiwa milioni 15 kwa miezi 4. Milioni 4 anadaiwa milioni 15, kakopa mwezi wa 6 kurudisha mwezi wa 12, milioni 15. Na wanakuja wale wakopeshaji na fomu, anafika anakuambia jaza hapa, unajaza anapewa burungutu hapo hapo. Shilingi milioni 1, akija kudai milioni 9. Lazima mbadilike. More of the story ni kwamba hata hii elimu ya biashara ni lazima tupate watu pia wa kufundisha kwamba namna ya kuchukua mkopo na namna ya kutumia huo mkopo. Hii elimu nayo ndogo sana kwa watu wetu. Ndio maana tuna vikundi vingi, utitiri wa vikundi havikui hata kunua chupa moja ya maji ya Jambo. Kikundi mnaonana kila siku, kikundi kile kile toka simu inaanzishwa akijawahi kukua. Lingine, vikundi vya halmashauri, hawa mama hakuna hela, umoja upo. Siku akipata hela, mwenyekiti wake, katibu wake na kikundi kinakufa. Ni lazima wamama mbadilike. Tungehitaji sisi tunapoanza 2021 kama mkoa tuone tunatengeneza akina mama wafanyabiashara wakubwa kwenye mkoa wetu. Na ndio maana sisi tunawapa nafasi ya kina mama. Kina Kristina Maturanya tukiwa na kazi, leta viti. Kina mama Ndobi, weka mapambo. Recho, kuwa MC. Tuataka watu wabadilike. Sasa na ninyi tusaidieni kubadilika. Na namna kubadilika ni kuachana na wakopeshaji wa mtaani. Kesi hizi zimekuwa nyingi, tunazichoka. Naomba sana watu wa Simiyu, muwakimbie watu wanaowakopesha nje ya mfumo wa benki. Kwa hili somo ni vizuri sana likaeleweka. Ni vizuri sana mnapopata hela kufanya mradi kwenye kikundi, mpate na elimu kidogo ya huo mradi. Miradi mingine ya WhatsApp. Wewe umekaa tu WhatsApp kwenye grupu. Unajua ukilima matikiti, unaweka matikiti, tikiti 1000 unapata milioni 20. Za wapi? Mtu ameamka asubuhi kakurupuka na message ya grupu la WhatsApp, ameenda kulima matikiti. Anaenda anaweka hati ya nyumba, anapewa hela, analima matikiti la madi. Kalima tikiti heka moja, kapata 400. Anavuna matikiti, wavunaji wako 20. Aliambiwa tikiti moja 1000, mtaa tikiti moja 500. Mama sasa chao zinaanza kumtiririka. Pale ofisini kwangu wanakuja wamama wanakusimulia hadithi. Hata kama una ujasiriamali, kwa kesi tu za mikopo ya kina mama unapata PhD ya ujasiriamali. Sasa nachosema, ukitaka kufanya biashara pia usianze kubwa. Anza na 500 basi. Biashara huijui. Ukienda benki wanakuambia umewahi kuifanya, sijawahi. Unauza ng'ombe 10, unapeleka hela zako milioni 10 pale. Zinadumbukia zote, unachukia kufanya biashara. Lakini la mwisho ni ile ambayo mnataka kufanya kwenye kuchangia. Wamama mlioko hapa, somesheni watoto. Wamama wa huku Simiyu. Anajifanya kuficha siri. Anaongwa mwalimu, anaongwa polisi, anaongwa mtendaji, anaongwa mama mtu. Sasa hapo hujamsaidia mtoto.